Ebwana, shukran za dhati zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Update. Mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J, na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. CS Oparanya anashambuliwa sasa hivi kutokana na maneno yake kuhusu watu ambao walikopa. Kama unakumbuka vizuri, Hustler Fund squeezy haisikiki kwa sababu watu hawachukui. I don't know kama hata wanapeana hizo pesa kina William Saboruto. But Oparanya anasema kwamba kuna namna fani wanataka kuweka mipango ili hawa watu ambao walikopa alafu wakakataa kulipa watafutwe faster. So wacha tusubiri tuone ni kitu kipi atafanya Oparanya na timu yake. Though Wakenya nimeona wanasema, jamani, sisi hatulipi. Kwa hiyo nyie fanyeni chochote ambacho mtafanya. Kuna kipindi by the way niliona taarifa kuhusu the same thing kwa watu ambao hawako wamekopa si nini, kwamba iti serikali wanasema kama ulikopa hiyo Hustler Fund kuna namna fulani utakatwa direct kutoka kwa M-Pesa. Yani hata ukirinew line nyingine uanze kutumia pesa au mtu atume au utumie M-Pesa, mtu akutumie pesa, uwe na pesa kwenye account yako ya M-Pesa, basi watakuwa wanakata direct. I think watu wa Safaricom nao walikuja kupiga hesabu wakaona hawa watu milioni 19 hawa ambao hawakurudisha, leo hii wakiamua kutupa hizo line, wao kama Safaricom ndo wataenda hasara. So I think hiyo walikuja wakaisimamisha hiyo method yetu ya kukata pesa direct. Ikiingia tu hivi unakata wewe na mtu bara yeye ana 500 tu, yani ukikata hiyo 500 umemmaliza. So wacha tuone kama wata tafuta mbinu nyingine. As you can see hapa, CS Oparanya explains how government plans to track 19 million Hustler Fund devoters. CS Oparanya explain how government plans to track million Hustler Fund defaulters. Kwani wanataka kufanya nini? Okay, shida hapa ni pesa. Wapo hao watu, mkitaka kuwapata wapo tu, mtawapata, lakini sasa shida ni hawana hiyo pesa. So mnataka kuwafanya nini au kuwafanya nini? Hawa watu wapo, sio tu kwamba hawapo, sio tu kwamba wamepotea, wapo tu mitaani, lakini sasa shida ni hawana hiyo pesa. Ehe, hawana hiyo pesa. Wao kama wako nayo, wao wenyewe wamekataa kurudisha. So ni nini itafanya? Labda muwakamate. Nimeona comments nyingi zinamwambia hapa Oparanya kwamba hebu tengenezeni cell nyingi kwa kama au muongeze space kule gerezani, kwa sababu mtakamata watu wengi sana, sio? Wacha subiri tuone itakuwaje. Kuna comment ambayo mimi nimeipenda sana. Kuna mtu ameuliza hapa kwamba serikali yetu sasa mnataka kufuatilia hizi mia mbili, mia tano, hizo si mia nane hizo ambazo watu walikopa, afu zile mabilioni huwa mnashindwa kufuata, mnafuata mwisho siku mnasema sio, hakuna evidence. Sasa hizi ndo mnajua kufuata na mna uwezo wa kufuata, hebu fuateni hizo zingine kubwa kubwa ambazo huwa zinapotea. Comment nzuri sana, and serikali wanatakiwa kufuatilia by the way, au sio? So mimi nataka tuangalie kitu hapa, but kwa nini watu walishindwa kurudisha hizi pesa? Okay, kuna mtu anaweza kaona kama zilikuwa pesa kidogo, si 800, 700, 500 nini, hizo pesa sio kidogo kwa wengine wanavyoiona. Hizo pesa ni nyingi. Leo kuna mtu hata ana 500 anatamani hata 200 tu. Yeye mwenye tayari anafuliza ya 500, ana Hustler Fund ya mimi nataka nikwambie ukweli kabisa, sio uongo. Kuna mtu anaokoa jahazi. Kuna mtu ana deni kwa duka. Kuna mtu anafuliza. Kuna mtu ana Hustler Fund. So niambie, akitumiwa akienda mjengo mara mbili apate 1000. Atatangulia wapi? Kwa duka. Yaani hawezi hata akafikiria Hustler Fund. Yaani siku hizi hata mtu anakuambia usinitumie kwenye hiyo line, wewe nitolee tu nipe. Kwa sababu ana shida nyingi yani kuliko kia kitu. So ukiangalia vizuri hapa watu wana shida nyingi sana. Na anapopata pesa inakuwa ni pesa ambayo kuna sehemu inaenda, lakini sio kulipa vitu kama za Hustler Fund si na nini hizo, mtazamaji wangu. So mimi I can tell you kwamba wengi walichukua wakati wa shida hii Hustler Fund. Wengi walichukua wakati wa shida. And kitu kibaya ni kwamba hiyo shida bado ipo mpaka sasa hivi. Watu hawana pesa. Ni wachache tu wana pesa nzuri. Majority hawana pesa. Mtu atakwambia bwana, mimi nilikunywa tu chai. Mimi sio nili. Mtoto hata sio atarudi vipi shule. Ndivyo next week watu watoto nafungua. Hawana uniform, hawana vitabu, hawana nini. The same person alichukua 700 kutoka kwa Hustler Fund. Wewe una expect arudishe vipi? Atafute school fee au arudishe Hustler Fund? Mwenyewe kabisa hata school fee yenyewe haitoshi.
unaanza kumwambia stories juu za Hustler Fund. Ana matatizo mengi sana kwenye kichwa, yani hata anakusikiliza, anasikiliza Oparanya anashangaa tu huyu jamaa anasema nini huyu hapa. Jenzi watamsalimia, ngoja jenzi watamsalimia. So number one, I think shida zilikuwa nyingi wakati watu wanazichukua, watu wakafikiria huenda labda vitu vitakaa vizuri, si ndio? Mambo yatabadilika. But ndio hivyo, mambo hayakubadilika na ikawa vigumu sana. But the main point nyingine ambayo nahisi ilifanya watu wasichukue, I mean watu wachukue lakini wasirudishe, ni majority walipewa pesa fulani ambayo haingefanya biashara. Unajua kuna vitu zingine huwa tunaambiwa na motivational speakers. Mtu anakuambia eti oh, nilianza biashara na 200, si 300 nini. Very many people huwa wanajaribu inakataa. Unakuta umepewa 700. Sasa 700 yenyewe umeipata wakati wa shida. Mwenyewe una deni, una ukoa jahazi, una nini, una vitu vingi ambavyo vinakusumbua. Mtu anakupa 700 ndugu yangu, utaanza kukula, utaanza kabisa kutafuta biashara. Na hata ukipata sawa 700 hiyo, biashara unafanya biashara gani? Kwa sababu baada ya muda fulani utakao kuirudisha hii 700 na pesa fulani juu. Alafu 700 yenyewe ukitumiwa wanakataga sui 30 bob, wanakupea 670 hapo. So hii 670 niambie yenyewe imekuja. Acha nikwambie, kuna mtu alikuwa anachukua Hustler Fund, anapoichukua inaingia kwenye simu yake, fuliza inaikata. Wenyewe anabaki na kidogo ambayo inabidi anunue tu mafuta ya taa. Yeah, kuna watu bado wanatumia mafuta ya taa. Anunue mafuta ya taa weke kwenye stove, anunue kamboga flani na nini, hata sio nyama. Atafute tu apate sapa flani. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikiangalia vizuri, majority walipewa pesa ambayo haingefanya biashara bwana. Hakuna biashara 1000 si 700 si na nini alafu urudishe tu on time na nini. No. Haingewezekana. Ndio maana unakuta kwamba watu wengi hawaja rudisha mpaka leo hii. So Oparanya atangoja. Oparanya kwanza hata na yeye anataka kujiuliza kama yule ambaye alikuwa ndo alishindwa kurudisha hii deni, sasa yeye atatumia mbinu gani kuirudisha? Hii waseme tu ilipotea hivyo. Sasa ndio iwafundishe, by the way, iwafundishe kwamba kuna vitu vingine ambavyo sio vya kufanya tu kwa sababu unaona hela. Pesa hizo zingetumika kufanya kitu kingine watu wangehesabu. Lakini sasa hizo ni nini sasa? Unapeana watu 700, 800, kuna namna fulani unataka kutengeneza nao. Ndio hivyo, ndo ilikataa. But again, kitu kingine ambacho kilifanyaga watu wasirudishe pesa, unajua watu walikuja, mahusiano yalikuja yakaribika kati ya mwananchi na Ruto mwenyewe. Mahusiano yaliharibika kati ya Hustler na Ruto, sababu Hustler naye alikuja kugundua kwamba huyu Ruto ni kama ananichezea, na kama ananichezea na kuna kitu alinikopa, mimi simrudishii, kwa sababu na mwisho siku hizi hela zina, watu wakaanza sasa kuamini au kuweka kwenye akili kwamba hizi ni hela zetu hizi. Kwani wao, kwani mtu angetoa pesa zake kwenye mfuko eti anaanza kukopesha watu? Watu wakaanza kuona kama hizi ni pesa zetu, kwa nini turudishe? Afu mtu tayari tushakosana naye, huyu mtu tayari hatufanyii vitu ambavyo anataka kutufanyia. Sio kama tuko kwenye line moja ndugu yangu. So hapo mimi naamini pia ilichangia pakubwa kabisa watu kususa kabisa kurudisha hizi hela. Lakini pia watu walikuja kuona kwamba serikali ilikuwa inafanya biashara, afu ni biashara ambayo faida yake hata hatuko tunaona inaenda wapi. Sawa, umenipa 700 unataka nirudishe kwa mfano 800. Nimepata 100 juu. Hii 100 ilikuwa inaenda wapi? Biashara yenyewe ilikuwa ni biashara ambayo haieleweki, haina ofisi, hujui ni nani unaweza kaenda kwa ofisi yake. Hujui mtu, hujui ofisi, hujui. Wewe bora tu umechukua umerudisha. As much as inaweza kufanya kazi, lakini kwa watu ambao ni wafanyabiashara wakubwa, ambao yeye anaweza kukuja akopa hata milioni 2, anaweza kukopa hata milioni 500 nini. But hawange kopesha watu milioni 1 au hata 1500 na nini, kwa sababu watu wangerudisha. Ujai kuona watu wanavutana kwenye mavyama? Kuna chama mtu jamani sio amepewa ngapi ile, sio imepotea, sio hajarudisha, sio ana pesa, sio nini. Watu wanasumbuana sana huku. Ndio maana unaambiwa kabisa hii pesa kurudisha ingekuwa rahisi. So waliweka kidogo kidogo, na hiyo kidogo kidogo watu wakakopa wakaishi nayo kabisa, wakasema hatuwezi kabisa. Ilionekana ni biashara ya serikali na baadhi ya watu kwenye serikali. So ndio maana hata watu walikuja wakaona kwamba no need ya kulipa tena. I mean kila mtu alikuwa na access. What did you expect? Ulitarajia nini? Hiyo Hustler Fund, yani bora tu na ID una nini? Kila mtu alikuwa na access. Yani kila mtu unaweza ukaipata hiyo pesa. Mimi pekee ndo sijaichukua hiyo pesa. Au wangapi wameichukua hapa? Mimi siku hata mimi sikutaka hiyo maneno, kwa sababu hata iwe toka
wakati tulikuwa na mambo mengi sana bwana. So nisema bwana mimi sitaki issue bwana. Mimi sitaki mambo mengi. Wacha nihangaike na yangu kidogo. So ukiangalia vizuri kama kila mtu ni nyumba ambayo kila mtu anaingia afu kitu kimepotea unaanza kuuliza vipi? Unaulizia nani au unauliza nani? Wakati wewe mwenyewe umeruhusu kila mtu aingie pale ndani. So Hurstler Fund ilikuwa tu na mambo yake fulani mtazamaji wangu. Ndio maana ikawa vigumu sana. Afu pia haikuwa na makubaliano, haikuwa na adhabu, haikuwa na nini. Yaani watu walikuwa wanaichukua chukua. Yaani kama ilikuwa ni njia fulani tu ya kutongoza wananchi kwamba wewe njoo nikupe kidogo urudishe na nini. Ilikuwa ni njia ya kufurahisha watu. But ndio hivyo mwisho siku naye ikagonga nini? Ikagonga ukuta. So again, wacha subiri tuone ni kitu kipi ambacho watafanya au watafanyia watu ambao wamekataa kurudisha. But Oparanya, kama kuna kitu kinamdanganya eti ataanza kutafuta tafuta watu eti wawalazimishe kurudisha, kwanza wao warudishe hizo ambazo wanakuaga wanachukua kama viongozi wa serikali. Huwa zinapotea nyingi, kuna nyingi zimepotea, wazirudishe hizo. Stories zimetokea juzi hapa si kemsa si nini hizo, hebu waturudishie hizo kwanza. Kabla tujerudishe hii 100, 700 nini. Alafu mambo yatakuwa vizuri. So tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.